Becky Masaida Kwan. You have such a wonderful soul. You always make things easy on my side. I'm always so grateful for having you with me. Thank you, Jackie. Sikujua tumbili anaitwa Dan. Andrew Duncan Onyango. Tupate thumbnail. Oh, please, Jackie. Thumbnail. Wacha tufanye hivi, si ndio? Mwambi uko na interview na Kasmuel, then unamtag along. Ah, mimi nikasema sasa nikimwambia hivyo, sasa shindo, ay, Trudy ananiita. Ah, nikasema acha niwaambie, ameitana press, anataka watu watano, media tano, nikataja media nne. Then yeye mwenyewe ndo alisema, "By the way, ongeza tumbili hapo." Sasa mimi nikasema, "By the way, tumbili hata nilikuwa nimesahau aje, sikaongeza hapo sasa tumbili ni watu watano." Akaambia budget ni 5000. Maokoto anajua lazima. Akasema, "Yes, I'm in." So si hivyo ndio tulikuwa tukapanga, then tulikuwa tunapanga na tumbili hapa kule, tunapata keki. So mimi kwa communicate na Jackie nikimwambia ni press. Hata amekuja, actually hata ana idea ya ukweli, hata mkiona vile amekuja, wao ajua tu ni press. Wao tunakomea wamekuwa tu pamoja basaji wote wako kwa mbogia nini ya maokoto ya 5K. Wanajua maokoto iko hapa, lakini hata 5K ni nini? Huyu ni bosi, pesa iko. So that is ilikuwa tu kutumia hiyo lugha ndo. At least tujue kile tutatoa Jackie hapo kwa hiyo ni. Yeah. Jumia hata sikuwa najua by the leo ni birthday yake, ni tumbili alinipigia kani. Very birthday yake na watu. So thank you so much guys for coming. Wenye wajafika na wajasema reasons, ni pia ni sawa. Because tunafaa tuko wengi, lakini we thank God kwenye mko hapa, we are okay, at least we are happy and it's good to celebrate each other because maisha ujuangi ya kesho. Let's be there for everyone and Tumbili, thank you so much for inviting us and for believing me. Mimi nakwanga queen of surprise. Mimi, I can make it up. Wewe ndio ulitusumbua lakini ni sawa. But Jackie, happy birthday to you. Jibambe, just know that you're so special. You're an amazing person. God aendelee kuku elevate each and every day. Yeah, right. Nawapenda. Makofi ya Trudy Kitui. Tunapeka mwanaume, si ndio? Si ndivyo? Ehe, so acha tuchukue mwanaume tu chukue. Got to die and the people. Director Mzito. Director Mzito. Director mwenyewe. Mzito mwenyewe. Kiwa Bokoto. Central Africa na some part of Central Africa ile northern wanajitegemea. Of course you know me, I don't need to introduce myself. Introduce Baba. Director Daya. Yes. Happy birthday. Leo, hata mimi nilikuwa by the morning I was here taking breakfast.
nikasema hata it was impromptu by the way wakipanga ilikuwa ni Arab Sunday nikasema juu nishatoka nitarudi tu but I don't have much to say for the time yenye tumekuwa kwa hii industry. I know you are very good and you go far. And you are a good person. Yeah, you do it. So happy birthday. Tutakia mazuri Mungu akubariki. Awasaidie mkiwa pamoja kama familia. Awazidishie kama kuna watoto wanafaa kuongezwa waongezwe. Mambo mengine Mungu ndiye anafanya. Right, tuwape makofi ya Daya kutoka Dynamo TV. Tuko na surprise by the way. Tuko na surprise guest artist but before that tunataka tuite one media station ambayo ita to present sisi wote. Si hivyo. SPM Baze shiko guitar tafadhali just a word. SPM. SPM Baze. Ni kabisa tumpigie makofi. Wewe. Shiku amevaa white kama mimi, si ndio? Kama mnafanana. Ni kama wanafanana. Mustafa. Mzijoshi na shiko guitar finish. Na wanda ulikuwa unanishikilia ndio mimi text kama shiko amefika. Eh, oh shiko shiko. Na msilazimishe. Tuko viti. Nimechukua kitu yao. Tangu saa 7. But it's worth it. So, happy birthday. Wish you the very very best. Of course tunaona kazi yako doing so good. Shout. You're doing so good. Unafanya kazi nzuri and natungiliwa. Nani amesema Daya? God our bless. Son. God our bless. Son. Na pia watu wa 24. Eh hapo sana sana. Come if there is need, please. Wacha ikue. Ndio, sasa tuja baby shower. Yeah. Tumbili ako ready. Ako ready bana. Born ready. Aha. All right, so happy birthday Jackie. Umefanya kazi nzuri and wish you the very very best. Na in case hapo nje unapatana na obstacle, you feel like giving up, just know people here when you know na hapa hivi. They really should have been the best. So continue doing what you're doing and even get better, bigger and better. Happy birthday. Makofi ya shiko guitar, wewe! Alright, MC. Ni kwa nadhani shiko atangoa mazi. Yes, mama. So tutafanya hivi, MC Josh. Tutafanya hivi, tutaanza na Jojo Tai rapper, so that you can just go around. You say your name, media station ambayo umetoka, nikiwa hapa na kibeti changu. You wish Jackie a happy birthday. You also wish love between Tumili and Jack TV. So tukianzia Jojo Tai. Pia tuko na Obina kwa area, pia tuko na Kasipul. Tuko na Obina, tuko na Kasipul, tuko na Balo. Yani we have a lot of rest. Balo hapa. Kuna Kasipul ameenda washroom kidogo. Tukianza na Jojo Taira. Yeah, kila msetu aseme jina. Aseme anatoka wapi. Kabisa. Na pia waambie kitu, si ndio? Na ukiweza pia unaweza pia na kitu director dai. Nasa dimba. Pole pole. Tuanze wapi? Jojo Taira. Tuanze Jojo. Umesema Jojo. Tuanze Jojo. Ladies first. Okay. Happy birthday Jackie. You're such a beautiful lady. So my name is Jojo Taira from Taira TV. Okay? And also from representing Kass TV. Also. Yes. Hi guys. Hi. Oh. Unajua kuna mseneza kwa na watch maze na ana mtu. So happy birthday Jackie. I wish you all the best. Tunaona kufanya kazi poa. May God continue to bless you. Many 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 more tutakuwa hapa tukicelebrate many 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 more birthdays and tutumbili. Imalusi atulie. Vivyo hivyo, tunataka kuja baby shower, baby reveal, alafu white wedding. Hapo kwa watoto tunajaribu sana. Mujaribu tena. Yeah. Yeah, happy birthday. And thank you for having us. Yeah, we love you so much. Okay. Next.
Next is a man, eh? Mm-hmm. Tumbili and Miss Tumbili, happy birthday, Jackie. Eh? Thank you. I'm happy for you guys. Really celebrate my sweetheart's birthday. But from next week, ni kesho, I'll do it better than you. I'm very inspired. Yeah. So I'm happy for you guys. Keep it up. Watoto Tumbili, kazi kwako. Mwanaume nikupiga. My name is Blessing from Becca Africa, and Jackie, you are such a beautiful soul. Thank you. I'm so happy you are turning a year older, and may God bless you, may God guide you, may God keep you, may God give you favor in everywhere you go, even in your work, and I'm still praying for you, and happy birthday. And you know, you are so beautiful. You're beautiful. Thank you. My name is Curtis, and my media is SSTV. So Tumbili, mfanya job fiti sana. Naikuru. This surprise, ina mdisab tu kabisa. Jackie ni dem hardworking. Kwa ground akona roho safi, tumework naye pamoja akopoa kabisa. Sijamkubi, but akopoa, napenda shughuli yake. Actually, mshikilie usiachilie imali. Ni rea, hii mali ni safi, usiachilie. Tumbili mbona ana insist? Anatakia mazuri. Anatakia mazuri. Mazuri. Hi mama, pana usinishike. I'm addressing you. Let me, it's okay, let me nishike. So, hi Jackie. Hi. How you doing? So my name is Verogitiha from VG Live, and Mama, first of all, congratulations for the milestone you've taken. Thank you. So we are the same age, but I'm older than you in a few months. Last one in Geka. But congratulations. 23 be a year of blessing, a year of Godspeed, and a year of becoming more and more beautiful, more and more successful, because you're doing it. Una to inspire Takama, you're inspiring us, and may God continue blessing you. And Tumbili, congratulations for celebrating her on Thank her you. Birthday. You ulifanya kazi poa. You talked to the right person, was surprised. Surprise cartel. Cartel. Yeah, congratulations, Mama. Thank you. Becky, you're next. Becky. I wish you all the best. Singechoma. But imagine singechoma. Okay, I wish you all the best. I love you. Love you too. Oscar. Oscar. Jabonga. Oscar Jabonga. Jackie and Tumbili. Okay, my name is Director Stacks from Tumbili TV. And just want to wish you guys all the best and to success, because I believe that if you guys win, I also win. And I just like to echo or to big up to the great work that you've been doing, and to also making him also. I believe that the collab we are doing, if you guys have noticed, is going somewhere, and I want more of that. So to Tumbili, Busi, and Jackie, all the best, and let's continue with what we are doing. That was powerful. Sana pede kidogo, yon diye director wa Tumbili. Director wa Tumbili. Na host in Diya na wakanga zile caption. What are you calling? So, ana memo. So, ni kwangu. My name is Gadiboy Papero, Tropicom TV.
Nataka kwa wish all the best in marriage and also for you. Nataka wish all the best in as you turn a year older, 23 years. Yeah. God awabless sana tumbili, najue ni msee wa watu, msee uneza protect msee, na msee uneza offer guidance. So all the best from Tropicom TV. Wazi. Acha nite kijana wangu hapa, nitie toxic hapa. Toxic? Msee toxic. Cheki toxic. Toxic! Toxic ya kikuja pia tuko na wasifulani hapa hivi. Tuko na tuko na mashpuni. Mumeuliza presenter wa tumbili. Toxic! Mbele tuko na tumbili. Pia tuko na majamaa fulani hapo, so toxic. Noma sana.